Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehemu, mwenye kurehemu. Ukanda manga yose, azokuwa uhoraho, kanda wa Isilamu bose, azokwigaragaza mbaye ubushobozi. Mama Yusufu, ani pakulia chakula yanu kiondoka mimi nitaweza nikukwangamia. Kiondoka! Tarege yawe! Chakula kitamu sana. Yaani nikikisikia leo inanipelepeta vile maji mtondoni nikapika. Kweli? Nitajuta. Eh, vile maji mtondoni. Mtandao. Nipakulia sana. Yaani nasikia leo inanipelepeta chakula kitamu sana. Ukiondoka, anitajuta. Unakumbuka ile sehemu? Asante sana. Chakula kitamu sana. Mama Yusufu mke wangu. Anapendeza sana na dini la Kiislamu. Asante. Mbona sio ni maji yako nao lakini? Mwambie usipeleke maji. Yusufu! Naam mama. Leta maji baba kwa nawe. Analeta. Kuja hapa Yusufu. Kuja anakuja baba. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Maji haya mume wangu. Mama. Nipakue na mimi. Niweke hapa chakula. Hata nipatie. Sawa.